of seed kuhusu nguvu ya mbegu and your potentiality na uweza wako because we want to pray kwa sababu tunataka tuombe and we want God to help us na tunataka Mungu atusaidie. Amen. Amina. Listen to me. Nisikize. When I talked about seed. Nikiongea kuhusu mbegu. Okay. Let me tell you now. Wacha niwaambie sasa. If one of us. Kila mmoja wetu. Has something to do before the Lord. Ako na kitu la kufanya mbele za Bwana. And every one of us. Na kila mmoja wetu. Is created for a reason by our God. Ameumbwa na kusudi na Mungu wetu. So I want to tell each and every person who is seated here today. Nataka nimwambie kila mmoja ambaye anaketi hapa siku ya leo. You are so potential. Wewe unaweza. What only derails you? Kile ambacho kinakuchelewesha is the environment you are living in. Ni ile mazingira ambayo unaishi. And the culture that can hold you. Na ile utamaduni ambao inaweza kukushikilia. That can make you never believe in yourself. Ambayo inaweza kukufanya usijiamini. But I just want to tell you today. Lakini ninataka nikwambie leo. If you go to a place. Ukienda mahali. Where good things will be spoken about your life. Mahali mambo mema yatanenwa kuhusu maisha yako. One day you will explode. Siku moja utapasuka. And you will do great things. Na utafanya mambo makubwa. And people never imagined of you. Ambao watu hawakuwahi dhania kukuhusu. Shida ulionayo most of the time kiba wakati mwingi you found yourself unajipata in a place mahali where you are not encouraged ambao hautiwi moyo where people speak negative about your life mahali watu wanaongea hasi kuhusu maisha yako where things are going wrong against you mahali mambo yanaharibika kukuhusu where things are not work for you mahali mambo hayaendi kwa ajili ya maisha yako living in such a place usiishi mahali kama hapo where you are there every day Yeah.
Some people can make you look nothing. Watu wengine wanaweza kukufanya ukae bure. How they walk. Kwa jinsi wanavyotembea. Wapinde wanakuongelesha. How they look at you. Wapinde wanakuangalia. How they talk about themselves. Wapinde wanaongea kukuhusu. I started from Sokyot Primary School. Did you enter school at Sokyot Primary School? I went to the Edison Secondary School. From there, I went to Makere. And you came home, it started at 6 before night time. Praise the Lord. That's why. The poster. Praise the Lord. Let me tell you. What tell you? Sometimes your life doesn't need for it, it's an easy. Wakati mwingine na maisha yako hayahitaji Kiswahili sanifu. Sometimes you don't need about Christopher Columbus. Wakati mwingine hutaki kuhusu Christopher Columbus. Sometimes you don't need to know about Vasco da Gama. Wakati mwingine hutaki kujua kuhusu Vasco da Gama. Sometimes you need to know what will take your life now. Where you can be somebody. Hallelujah! Glory to God!
your kama problems. If you were that way, you kama would have vile ungekuwa hivi. No. Hapana. Amen. What you lack is good environment. Kile unakosa ni mazingira mazuri. But within you, lakini ndani yako, that greatness ukuu is still there. Bado iko. God did not create man in the image of his face. Mungu akumumba mwanadamu katika sura ya uso wake. He created man in the image of his character. Mungu alimumba mwanadamu katika sura ya tabia yake. Praise be the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Image doesn't show the face of something. Image shows the likeness of something. Sura haionyeshi uso ya kitu, lakini inaonyesha ile kufanana na jambo fulani. So if you look like God, kama unafanana na Mungu, it's not your face. Sio uso wako. Because sometimes, kwa sababu wakati mwingine, some people can go to their mirrors. Watu wanaweza kwenda kwenye kioo. And you look at yourself. Na unajiangalia. So you don't have 5 feet is missing in your mouth. Wengine wanakosa meno tano kwenye mdomo. So you don't have one eye. Wengine hawana jicho moja. You go to your mirror and you see. Unaenda kwa kioo. Unasema sina meno. I am not like this is devil picture. Hii sura ya shetani. President. Bwana sifiwe. Many people say I'm not married because of my face. Wadada wengi wanasema sijaolewa kwa sababu ya uso wangu. You break the mirror. Nakuta kio. So I don't want to look at myself. Na unasema sitaki kujiangalia tena. Because I'm nothing. Kwa sababu mimi ni bure. Conclude stupid decisions. Unasamatisha na maneno mabaya. No. Hapana. Look at me. Niangalie. Understand me today. Nifahamu leo. It is not what you see upwards. Sio kile unaona nje. What God creates. Kile Mungu aliumba. Is still between you. Iko ndani yako. It is just a matter of time. Ni wakati tu. It's just a matter of cutting the place. Ni wakati tu upate mahali. Where that thing can be provoked. Ama hiyo kitu inaweza kuchochewa. Na utoke. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The day you explode. Siku ile utalipuka. Come out. Na kutoka nje. Let me go to this seed. Wacha niende kwenye mbegu hii. Is this seed a tree? Je, mbegu hii ni mti? No. You said no, you are wrong. Wengine wanasema hapana. This is a tree. Huu ni mti. This is a tree trapped inside seed. Uni mti ambayo imefungwa ndani ya mbegu. Amen. Yola sana wasee. Je, unaelewa kile nasema? What is this? Ini nini? Say a tree. Mti. Trapped. Bado fungwa. Ndani ya mbegu. You are that person. Wewe ni yule mtu. You desire to be. Unatamani kuwa. You are that person. Wewe ni yule mtu. You are yearning to be. Unatamani kuwa. Ina tu. You are trapped. Umefungwa. Inside your seat. Ndani ya mbegu yako. But today. Lakini leo. I will provoke you. Nitakuchochea. Until you make a step. Mpaka uchukue hatua. Go now to process. Na wewe katika mchakato. Am I talking to somebody? Ndio anaelesha mtu. Everybody here is somebody. Kila mtu hapa ni mtu. Today you are living by yourself. Because sometimes when you do something,
wakati mwingine ukiambia mtu kitu unaanza kuona jambo kwa namna hiyo kosi kwa hiyo ile kitu hiyo Mutu anakuja anaambia ukiona mali utakufa hapa.